mapingamizi hayo ni yapi? Lakini pesa iko sawa kuomba kwa moja mkataba na kabla ngapi kama alivyosema mwenyewe. Lakini leo na tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga shabiki yuko nitangaza. Vunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje hadi leo nakaribishwa. Nadhani tangazo letu liko very clear. Lakini alileta barua hapa TFF tarehe 6 ya mwezi wa 3 kuomba kuvunja mkataba. Nini mmepokeaje barua yake? Sisi tulipokea ndo maana tuko hapa, lakini kwa hiyo vitu anavyoomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayetaka anayemhitaji Faisal aje klabuni. Akitaka kuondoka FC Sale aje klabuni, taratibu anauliwa pate basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hiyo. Nawashukuru sana. Kwa mwelekeo unaona likitokea hilo ambalo limeandika kwenye mwelekeo wa kesi, ama mwelekeo kesi nisikilize, nataka kusema kitu kingine. Sawa, sawa.